Atayum Salé. Sasa vizuri kweli kweli Shomari Kapombe. Mashuto mamekwenda nje lango. Simba hajapiga hata moja, Yanga amepiga mawili. Kudie kona nne kwa Yanga. Sekananza kona fupi, TK Masa anamwekea tena Deus Kaseke kwa cross ndani ya Shimanula. Anaitoa Faisal Salum. Akutana kizingiti karibu kuweka pass. Yes! Yes! Zawadi Mauya. Anasema Simba tunawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na number one, Rais Samia yuko hapa. Wana Simba anasema kazi endelee mama. Tutafanyaje tena? Nao wananchi wanasema kazi endelee mama. Nafungwa bao kwa mkwaju mmoja wa moto ambao Zawadi Mauya anaianzisha dabi ya Dar es Salaam katika Julai 3. Tazama ilivyokuwa imeanza. Deus Kaseke aliweka ndani. Aisha Kapanguo. Wow! Ikawa sekeseke pale, what a strike! Kuna deflection. Lakini mpira ulikuwa ni shot on goal. Mpira ulikuwa unakwenda Shomari Kapombe alijaribu kuzuia, lakini nguvu iliyotumika na Zawadi Mauya ile ni Thunderbolt.